siku chache zilizopita kuna clip moja ilikuwa inatembea ambayo inaonyesha dada moja akiwa anafanyiwa vitendo vibovu sana vya kikatili kabisa. Wale mabwana ukiwaangalia vizuri unaona kabisa kwamba kwa mtu mwenye brain ya kawaida hawezi kudhubutu hata kidogo kufanya vitendo vya ovyo kama kilichofanyika. Na ndio maana kwenye moja ya kazi ya social worker au social worker ni pamoja na kuimpower jamii. Inawezekana kutoka kwenye unyonge kwenda kuwa strong, lakini pia kuimpower inawezekana kutoka kutokuwa na maarifa kuwa na maarifa, lakini pia kuimpower kutoka kutokujitambua kwenda kwenye kujitambua. Jambo la kumzaa mtoto ni jambo la kwanza. Jambo la kumlea mtoto ni jambo la kwanza. Jambo la kumtengenezea mtoto mazingira ya kuona wewe ni ndugu yake ni jambo la kwanza. Na ndio maana watu wanazaliwa tumbo moja lakini ni mahasimu kuliko watu wote ambao hawajawahi kutoka kwenye tumbo.